I want to address you as a mother. The pain of losing a child is unbearable. And we cannot play politics with the lives of the people of Juja again. Wakiniletea na wapatia 10,000. Kila fisi, 10,000 na tunaichoma. Na hiyo ya OCPD juu wametumia buduki na zile silaha ambazo tume. Hiyo ni yake, hiyo anaua. Na leo, bwana, bas, unasikia, mkiua fisi moja, kwa imbori ni 10,000, MCA kwa hiyo fisi 3,000. Zinakuja 13,000. Mungu asaidie kitu kama hii sitendeke tena. Ni kitu inatupatia uchungu sana kama officers. Wakati unapigiwa simu naambiwa ati kitu kama hii imefanyika, ya ukweli is very traumatizing even to us. Kwa hivyo ni kitu inatuguza kama officers ambao wa security katika hii area. Tunaomba bwana Koibori, take it to parliament. Wacha parliament yonge. It is very painful. I cannot stand here as a security officer. Alafu life inaenda namna hiyo. Sawa. Yeah, I got to one now.